Leo, Mkuu Utumishi wa umma Felix Koskei amesema kwamba serikali inafanya kile iwezalo kuimarisha usalama na kuboresha viwango vya elimu kaskazini mashariki mwa Kenya. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Ailes Mixed Day katika eneo bunge la Tarbaj, kaunti ya Wajia, Koskei alisisitiza kwamba serikali inatambua kwamba viwango vya elimu eneo hilo vitategemea pakubwa hali ya usalama. Viongozi kutoka kaunti ya Wajia wakiongozwa na mbunge wa Tarbaj Hussein Abdi Bare wamepongeza hatua ya kujitolea kwa serikali ya Kenya Kwanza kutanguliza maslahi ya wananchi, wakisisitiza kwamba mipango ya kuimarisha usalama zaidi na kuboresha elimu katika eneo hilo. Mashule iko na shamba yao, na mashule iwe na walimu. Na walimu wawe na mahali pa kukaa. Na usalama inaathiri masomo na hali ya maendeleo. Vile hii serikali imeingia, mnajua Tarbaj ni mahali iko na amani kama kwingine hata kushinda Nairobi. Si hivyo? Huwezi kusikia watu wakiolela zamani vile ilikuwa. Raia na watu wa security wanasikizana vizuri. Hiyo ni ahadi tulitoa kama serikali, na muliona ishara yake tayari. As a government, we take education very seriously. Wajia is oozing with talent, and it's us to nurture that talent. Our girls in secondary schools have done so well this past year, and I'm very proud of you.